habari zenu. Asanteni sana kwa kunikaribisha kwa kikao chenu. Hapa niliambiwa na pastor. Oh, pastor. Pastor ndiye aliniambia kuna kikao. Pastor. No, but aliniambia kikao ni watu wako na mashita. Tunakuja. Because ali nakumbuka aliniambia vizuri. A problem was shared. Ni moja imegawiwa nusu. Na ndio nimeleta nusu yangu hapa. Mimi kama Christina Wakalela kana wa Timo. Na hiyo nusu yangu ingine ndio nimeleta hapa inaitwa Timo. Oh God. Huyo Timo. Huyo Timo. Amedhuka. Kichwa imedhuka. Huyo mtoto. Oh God. Nilimwambia akienda nje atanyitwa aingizwe karatina. Dadeiwa. Najua akiwa mdogo akikataa kusikia. Nilikuwa na roga left right and center na return back to center. Hiyo ujigani alikuwa ameokota huko nje. Lakini sai ni kama nikioka. Ndiyo ujiga inaokeseka na sijui nitafanya nini. Oh God. Oh God. Ona niwe. Hata washa hata hiyo. Siku ingine. Nimepata hapo na ile mtoto ya baba nalia ka. Ile tunaitaga shift on. Sababu. Ndiyo natuteteaga kwa Rad Road. Ati. Timu wako. Waniye. Na huyo mtoto wa baba nalia ka. Ona wagana duduke. Oh God. Duduke. Mimi hata sijui. Mimi hata ndio nilikuwa naomba. Kama unaweza tafadhali. Pastor. Kama unaweza. Oh God. Ukuje tu kwetu. Kwetu. Uniombee mkatimu wako. Kakuwe mzuri. At least mpaka wakati uhuru atafukua Kenya. At ukuje kwetu. Sitamuleta. Nataka ukuje kwetu. Bio pia ukuwe una bariki nyumba. Na siyo nyumba pekee unaweza bariki ukitaka. But main point ni timu wangu abali aobewe mashetani hizo zote zenye aliokota kwa baba yake mwenye aliniasha mimi wakati bado sisi tulikuwa gana madhuva. Madhuva. Uyo mwenye aliniasha hiyo shetani yenye ameokota huko umuobe atoe. Ni